Mama, hii mboga gani? Mbona uli nyama wewe? Mbona anafutika? Inafutika vipi? Simwambie mkeo akupikie mboga nzuri nyumbani, unamke babu, unakulaje magengeni? Kisini nesaa mwambia kama anafutika uki. Nae nyumbani? You are right? Tatizo nyi mnalana za wake zenu. Wewe unamke hapo unakula magengeni babu. Weka hapa kwenye hii chakula leo. Hoja yae. Hapa ndo nyumbani? Bora ulivyokuja. Eh? Ninyi mgeni. Kwa hiyo mimi ninavyohangaika kila siku kupika. Uone ndo unja kula huko. Ni huyu hapa ndio mama. Nilimwambia wewe unamke nyumbani. Wewe una shemeji unakuja kula hapa. Dakika hii sitaki nikone nyumbani kwangu. Nimeshamaliza. Wako huu hapa baba. Uwa hapo. Marisha siya antipasifuwa huni wa kijiweni. Mwisho mwisho gani bwana wewe. Uwe nata nyumbani bwana natumonga uwe. Uwe natumonga kweli bwana. Uwe kumbo na mke nyumbani kwa kutuwa kweli. Tuachie tuwe. Tuachie tuwe. Tuachie bwana wewe. Kela mwenyamu na nisema. Tuachie bwana wewe. Uwe vipu. Uwe kumbo na mke unakula huku. Nenda kwa kwako wewe.